kimetokea? Bwana Maharus. Bwana Maharus. Bwana Maharus. Umefanya nini wewe mwanaume? Umefanya nini lakini? Sipo kwa hiyo sawa tu. Ndio hivyo tu kitu ambacho nilichojiwaza mimi akilini. Tunakata mshahara wa 15%. Huni upuuzi gani bwana Kamara? Tupo kwenye shida sasa hivi bwana Kamara. Atufanye msaada wala atuhudumie jamii hapa. Hata makampuni mengine binafsi yamepitia hali kama hii hapa. Walifanya nini? Lakini hujawahi kunilazimisha kufanya kitu ambacho mimi sikitaki babu. Safari hii nitakulazimisha. Ili kwa faida yako. Hujui ni kitu gani bora kwenye maisha yako. Kwani ni kipi kilichokufanya ujue kama ni mwanamke? Kwa sababu nimekuwa nikikuona mara nyingi kama nenepo msimu. The Hajj Nouman Family. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.